Yes, hello. Habari, Speedy K hapa. Napenda kukutaarifu mteja wetu, mzigo uliagiza nasi umeshawasili ofisini. Karibu kwa ajili ya kupokea. We, msiniambie. Mara hii mizigo yangu imefika. Paukwa pakawa. Tulidhani ni ndoto, mara kweli ikawa. Wafanyabiashara walipata shida kuleta mizigo toka ugaibuni. Panueli mwenye akili nyingi, njia bora kabuni. Akafungua kampuni bora, isiyo na stress kusubiri mizigo. Speedy K Express Air Cargo. Wanasafirisha mizigo kwa njia ya ndege kutoka China. Bei zao ni rahisi sana, na janjanja hakuna. Ewe Mtanzania, ukitaka mizigo yako ifike Tanzania haraka kutoka China, basi watafute Speedy K Express Air Cargo. Wasiliana nasi kupitia namba 0762 16 66 92. Namba ya China ni +86 13 24 28 84 81. Ofisi zetu zinapatikana Kariakoo, Tawa Muhonda na Likoma, karibu kabisa na kanisa la KKT. Speedy K Express Air Cargo ni usafiri nafuu.